Angalia. Kama una macho wa uone. Hii ndio kura ya baba. 8,170,355. Angalia hawa waragai wengine. 5,915,973. Wewe ujiulize. Nani achika imtenga? Angalia hapa. Ama wewe. Kama wewe hauwezi sikia uchungu. Hello. Pana breka. Hii ni kura zaidi ya William na zake ameiba. Hello. Hapa ni pamoja na zile ameiba. Na hapa hatujamaliza kuhesabu. Tofauti iliyoko mpaka pahali tumefika kuhesabu sasa ni kula 2,200,000. Mwenyezi Mungu amsaidie baba. Ya kwamba he is still available for us. Ile uchungu iko kwa sisi, wewe mwenyewe unaweza fikiria ni uchungu aina gani imemwingia. 2,000,000, 2.2 million. Na tujamaliza kuhesabu. Wewe hata uetakani kwenda chule, nani alishida?